Zungumzia siasa, lakini lazima tuteganishe Mwangi Kionjore na jamii ya Wakikuyu. Lazima tuteganishe Bwana Faruk na jamii ya Wakalenjin. Lazima tuteganishe Ijandi na Waluya. Ili nisije kuongea hapa kama Mwangi Kionjore, niseme ni Wakikuyu wameongea. They are almost 10 million. Naweza zungumza kwa niaba ya wale nimedanganya hata milioni moja. Lakini kuna milioni ingine saba ambaye wanataka kuelekea njia yao. Naweza kuja hapa nidanganye jamii mzima. Lakini jamii itajiuliza huko mbele. Wewe ulituambia ukweli ama ulitudanganya? Manake ukweli utatokezea. Kama unadanganya usiku, lazima ujue kutakuwa na mchana. Ukidanganya mchana, ujue kuna usiku. Kwa hivyo mimi nataka kuzungumza, niseme sisi mahali natoka. Tunataka kuungana na Wakenya wengine, jamii zote siungane. Kenya haiwezi kuwa kabila moja. Kenya haiwezi kuwa mtu moja. Kenya ni ya sisi wote. Kenya inatutosheresha sisi wote. Kwa hivyo, yale yanaendelea huko mbele, itaendelea. Sisi tutaendelea kukaa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Nilikuwa sina nguo, mkanipatia. Nilikuwa prison, mkaja kuniangalia. Meaning good actions. Matendo mema ndiyo inafurahisha Mwenyezi Mungu. Na kama kuna tendo nzuri ambayo tunafanya siku ya leo, ni kuhakikisha kwamba ama sister wako na mahali ambapo kweli they will live in peace, they will live in dignity, they will know that yes, they have given their lives to serve the people of this country, and now they have a place where they, as they wait to go and get their reward in heaven. And so we are the ones to make the sisters have that place. And let us work together to really ensure that our sisters wamekaa vizuri. Na Honorable Faruk, thank you so much for accepting to come and be with our sisters and help them. And all the other friends who have come here, God bless you, God be with you. Superior General, ni kuomba kati ya wale kanisa letu kwa mstari wa mbele wakiwahudumia watu wetu upande wa South Sudan, inaitwa Narelia, na bado wako na kilometers ambao wako katika hiyo sehemu, the hata siku moja. Sawa sawa, tusoke tuge hari horo wa hotrai kana raini yogitu. Kwa hivyo, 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 k
Sedimentation. This is now. Uhusiano wangu na MKU ni wa miaka
mimi sikuwa mwanafunzi, nilikuwa mwalimu. Na nilifundisha Lord wa campus. Na baadhi ya wale watu niliwafundisha huko sasa mko nao kwenye kundi. Kama yule wema ya kwangu wa Tukana. Yeye alikuwa mwanafunzi wangu NKU. Wengine wao ni mawaziri kwenye county, wengine ni chief officers. Kwa hivyo mimi najivunia kwamba NKU ni chuo ambacho kiko na umaarufu. Na nilipokuwa katibu mkuu kwenye wizara ya kazi leba, nilienda Rwanda na nikakutana na warwandisi wote wananiambia, you know my lecturer is a Kenyan, we are student of MKU. Hivyo ndio vile MKU inajulikana. Na mimi naye nikafurahi kusikia hivyo. Kwa hivyo Mount Kenya University, I see you continue scaling the heights. And chair. Ambassador Karigidu didn't tell you is that our standards are very stringent. Uyu Captain Munga, hata kama ametoka hapa Kilifi, he must have subjected you to very strenuous conditions. Nakumbuka mwezi wa tatu nilitembelewa na chairman wa board, Professor Gisharu. Akiwa na Dr. Mutembei, walinitembelea pale afisini Nairobi. Na wakaniambia kwamba PS, tumekuja hapa kuomba support yako kama serikali. Tunataka kufungua campus kule Malindi. Na tutanunua. Kuna list tumepewa na Captain Munga ule wako wa KMA. We are going to ensure that we buy those equipments. Because we no longer want Kenyans to go outside to seek training opportunities in the maritime sector. We want them to be trained right here at home in Malindi campus. Si mwapigie makofi. Nasema hivyo kwa sababu 6 months later, we are here today. That was March. Professor Gisharu na Mutembei walikuwa wananiambia, this year will not end. We are going to satisfy every requirement that is in the book for us to have a campus and to train Kenyans locally. And I was very, very pleased because it is our policy as government to support all training institutions that are offering maritime courses, whether they are public or private. And so I want to thank you, Dr. Mutembei, and also to thank Professor Gisharu for his commitment to ensuring that as many Kenyans as possible are able to access education here at home. Na ni mshukuru Vice Chancellor, pamoja na chairman wa council, na viongozi wote wa MKU kwa ile kazi mzuri mnafanya. Na mimi kama PS, nitawahakikishia kwamba, for as long as I'm in this role, I will support you. 100%. Hata mkitaka 150%, nitawapatia hiyo extra. Jambo lingine ningependa kusema kabla sijasoma hii speech, ni kwa shukuru wa bunge, mheshimiwa Mama G. Kasi yetu kubwa ni kufanya kazi na ninyi. Na wakati mnasema mtatuletea wanafunzi na mtawalipia hapa Mount Kenya University Malindi campus na vile vile kwenye zile chuo zingine, mimi ninajawa na furaha. Manake tuko na school ya maritime iko Kisumu, ilijengwa na Railway Training Institute. Tulienda pale mwezi jana, amna wanafunzi, captain, sini ukweli? Na sisi ikabidi tukawaambia viongozi, tafadhalini wabunge, MCS, mpeleke wanafunzi pale, manake hiyo chuo kimetengenezwa vizuri, kiko na facilities. Na kwa sababu hapa Coast ni mbali na Lake Victoria, kule ndio karibu. Na tukawahimiza wenzenu wabunge wa huko, na wakatuambia wataleta wanafunzi. Manake nyinyi ndio viongozi na mkutio Mombasa.
Jomo Kenyatta University of Agriculture. We count, we have about 10 institutions. But my vision as your PS is that we not only increase the number of institutions that offer maritime courses, but equally we increase the number of students who do maritime courses in every university. Is that doable? It is, because you are going to demonstrate here in Mount Kenya. Very soon, everyone will come here. Others will go to the other 10 institutions. Tutakuja kuambiwa muongeze tena shule zingine. Na sisi kama serikali, tutawasaidia kuongeza wanafunzi. Na vile vile, mkitaka mashule zingine, tutaongeza pia. Lakini naamini kitu moja juu ya Mount Kenya University. Because of the investments that you've made in terms of equipping this center and staffing it, it is only a question of time before you are allowed to offer all the courses by KMA. And secondly, it will only be a matter of time before you get as many students from across Kenya, East Africa, and other parts of the world coming here to be your students in this campus, because the need for maritime education is increasing every day. There are new trends, we will discuss them. And because this is a university, we expect that this university will excel in the area of research, maritime research. And that you're going to help us in shaping policies that will take this particular sector to the highest level. So therefore, with those many remarks, because I thought I should speak from the heart, let me conclude by reading the following. It is a tremendous honor to be here today as we launch Malindi Maritime Academy, a new cornerstone for Kenya's maritime education sector. Today's event is not only a celebration of Mount Kenya University's commitment to advancing maritime education, but also a significant step towards positioning Kenya as a global leader in blue economy. Ladies and gentlemen, today as we mark the World Maritime Day, the theme for this year, Navigating the Future Together, could not be more relevant to our gathering. The maritime industry is an integral part of the global economy, and it is evolving rapidly with new technologies, regulations, and opportunities. To be competitive in this space, we need to work collaboratively, governments, universities, industry players, and communities. As I've said in my off-the-cuff remarks, we must come together to prepare the next generation of maritime professionals. This academy will therefore play a crucial role in achieving this objective. I am happy to recognize the excellent partnerships that the government of Kenya has cultivated over the past few years with the international shipping lines. That is global maritime organizations and other maritime nations. These partnerships are designed to provide our maritime students with the critical sea time they need for their training and eventual certification. As you may know, one of the biggest challenges for maritime graduates globally is securing sea time, which is a prerequisite for professional qualification. Through our collaborations with Germany, Japan, South Korea, China, and other major maritime nations, we have and we will secure agreements that will allow Kenyan cadets, including those graduating from institutions like this academy, to undergo their sea time training on international vessels. In addition, we have strengthened our relationship with leading shipping lines such as Maersk, and I'm happy to say that 2 weeks ago I met with the executives of Maersk, and they are going to be rolling out the cadet training program shortly. And so for those who are interested, they need to get in touch with KMA, and in particular Captain Munga here. Then we have CMA, CGM, Mediterranean Shipping Company, and others.